Mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kiambu Anna Nyokabi Gathecha ametangaza rasmi kuwania ugavana kupitia chama cha Jubilee, ambapo atamenyana na gavana wa sasa James Nyoro. Wawili hao wanamezea mate kiti cha chama tawala kwenye uteuzi ulioratibiwa kuandaliwa juma lijalo. Wakati huo uteuzi wa chama cha ODM ulioandaliwa leo huko Malindi uligubikwa na vurumai, huku washiriki wakilalamikia kucheleweshwa na kusimamishwa kwa uteuzi huo katika mojawapo ya wadi. Kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana katika kaunti ya Kiambu kinaendelea kushika kasi, huku aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti hiyo Anna Nyokabi Gathecha akijiunga na orodha ya wale wanaoazimia kutoa kiti hicho kutoka kwa gavana James Nyoro. Nyokabi, ambaye analenga kushindania tikiti ya chama cha Jubilee na gavana huyo, amesema ataangazia kukabiliana na umaskini na kulipa bili ambazo kaunti hiyo inadaiwa. I do believe that everybody would want a united, cohesive direction that would be able to provide a leadership that allows people to be able to move forward to build onto greater heights. Nyokabi amekuwa mwanamke wa nne kugombea kiti cha ugavana wa kaunti hiyo, ambacho kimevutia wagombeaji wapatao 9. We all rise together as a community, and that's my goal, that's my aim, and I believe that's the leadership that we need at this current time. We've had 3 male governors. Let's try a woman leader. No nomination. No, yeah, yeah. Wakati huo huo, shughuli za uteuzi wa chama cha ODM zilizoandaliwa leo huko Malindi zilikumbwa na rabsha, huku baadhi ya wapiga kura wakisikitika kutokana na hali ya kuchelewa kufunguliwa kwa vituo vingi vya kupigia kura katika wadi zote 3. Baadhi ya wawaniaji pia wamekanusha madai kuwa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama cha ODM imeamua kuwa wawakilishi wote wa wadi wanaohudumu kwa sasa, ambao wanatetea viti vyao kwenye chama hicho, hawatashirikishwa kwenye shughuli hiyo. Kama ilikuwa kuna njama yoyote aina yoyote, hatukubali. Haya maamuzi ambayo kwamba yamechukuliwa, hatukubaliani nayo na hatutakubali. Na kila ambacho tunataka kuweka wazi ni kwamba tunataka kura ije ground, tupige kura, sio kuchaguliwa mtu kwenye manyumba. Hata hivyo, shughuli hiyo iliandaliwa bila tatizo katika vituo vya barani na kile cha shule ya msingi ya HGM. Lakini kizaza kilishuhudiwa katika kituo cha shule ya msingi ya Kwa Upanga, huku wafuasi wa mgombeaji mmoja wakiwatuhumu makarani kwa kuwa na mapendeleo. Ni swala kidogo ambalo limeleta utata. Kuna tension kidogo kwa sababu wananchi wanahisi kwamba hili zoezi haliendi na haliendi kiusawa, na wanaona kwamba mwisho wa siku labda zile rights zao zitakuwa hazijatimia. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.